Habari Tanzania, kwa jina naitwa Kim Chale na unaangalia Unique TV. Unique TV kwa leo imetembelea mkoa wa Ruvuma. Tumezoea kusoma historia katika vitabu, lakini swali ni je, tumewahi kuwa na shauku ya kutaka kujua zaidi? Basi Unique TV leo ipo katika makumbusho ya taifa ya mkoa wa Ruvuma kwa ajili ya kuletea habari mbalimbali na historia fupi ya vita vya Maji Maji. Makumbusho ya taifa ya vita vya Maji Maji Songea. Mimi kwa majina ninaitwa Eric Soko. Nikiwa kama afisa elimu msaidizi katika makumbusho hii ya vita vya Maji Maji. Makumbusho hii kwa ufupi ilianzishwa mwaka 1980 kaburi la Nduna Songea Mbano. Okay. Sasa tunaona jina lake linafanana na jina la mji huu wa Songea kwa sababu asili ya jina hili la mji wa Songea ni huyu kiongozi wa kijadi wa kabila la Wangoni ambaye alikuwa na cheo cha Nduna. Nduna Songea Luafu Mbana. Na hivi Songea ni jina lake, Luafu jina la baba, hapa lijaandikwa ndio jina la katikati, Luafu ni jina la baba yake. Lakini Mbano ni jina la ukoo. Sasa kwa nini amezikwa peke yake? Alizikwa peke yake kwa sababu yeye inasemekana alikuwa mwisho kabisa kunyongwa. Na kwa sababu yeye alinyongwa siku ya peke yake pia baada ya wenzake wote kuwa tayari wamekwisha nyongwa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hawakuweza kumzika katika kaburi la wengi kwa sababu tayari wale wenzake walikuwa tayari walishazikwa. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Sasa kwa nini pia itokee hivyo kwamba achelewe kunyongwa? Inasemekana Wajerumani walimwacha, walikusudia wasimuue isipokuwa wamtumie kama kifaranga ili kupatia huyo uwezo wa kupata siri mbalimbali ambazo zingewasaidia sana katika shughuli zao za kiutendaji kama serikali. Kwa hivyo kupata siri za wapiganaji wengine wa vita vya Maji Maji ambao walikuwa bado hawajakamata, walikuwa bado wengi pia ambao walikuwa bado hawajakamata. Lakini tunaona na tunaelezwa kwamba huyu kiongozi alikataa, kwamba kama wenzake walikuwa tayari, kwa kuwa wenzake walikuwa tayari wamekwisha uawa, yeye hakuwa na sababu ya kuendelea kuishi. Ndipo mwisho mwishoni inasemekana alikataa kabisa hata kula. Kwa hiyo alikataa kula kwa muda wa siku tatu mfululizo, na baadaye basi kumnyonga. Na baada ya kumnyonga basi ndio kwa maana walifika kumzika hapa kwa peke yake. Lakini inaelezwa pia wakati wanamnyonga kamba zilikatika kama mara tatu. Kwa hiyo walimpandisha awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mara zote hizo kamba iliweza kukatika. Baadaye basi nasemekana pia labda walimpiga na risasi au kadhalika, lakini mwisho mwishoni waliweza kumuua. Baada ya hapo walifika kumzika mwili wake katika kaburi hili. Na walimzika pembeni ya mti huu ambao tunauona pembeni ya kaburi. Mti huo ni alama pekee iliyobaki katika eneo hili na ikionyesha eneo la makaburi haya mpaka leo hii. Umri wa mti huu ni zaidi ya miaka 113. Mti huu kwa jina la asili kwa Wangoni wanaita chikunguti. Lakini wengine kwa jamii nyingine wanaita pia chingunguti na kadhalika. Lakini jina lake la kisayansi ni Dicrostachys cinerea. Kwa hiyo Dicrostachys cinerea ni jamii ya miti migumu sana duniani. Na hivi mti huu una uwezo kukaa miaka mingi sana. Kama vile ambavyo tunaona tayari hapa umekwisha kaa miaka zaidi ya 113 na maisha bado yanaendelea. Kwa hiyo hauna tofauti sana na nini? Na ule mti wa mbuyu. Naam. Sema hauna tofauti sana na mti wa mbuyu. Hauna kwa katika maana kwamba ya muda wa kuishi.